akanigonga kwa nyuma. And I wouldn't say amenigonga as such, kwa sababu ni kama alinigusa tu. You know, like, unaguswa. But I had the impact. Yani nilisikia, hata nikiwa ndani kama kuna mtu amenigusa. And then, sijui kwa watu wengine na kugedi, lakini mimi nikigongwa, mara nyingi, hata kwa dakika moja mbili, huwa nashindwa kujua nifanyije. Kwa hiyo, huwa nabaki tu kwenye gari. Na shindwa kujua, nishuke. Sasa, any I get puzzled, what should I do sasa? Kwa hiyo nikiwa kwenye gari, and my baby is there, and then I'm thinking, sasa nifanye nini? Daladala, mimi nilikuwa naenda Mikocheni, and then kuna magari yanakuja kama nyenda Kawe. Kwa kuna daladala ambalo lina kwenda Kawe. Asa wameona the whole thing, eh? Akana nabia, sister, shuka, shuka uzungumze naye, sijui nini. And then I said, good on the shuka.